Siku moja mimi nikaamua sasa, nikasema hata kama ni kuniua ataniua, acha tu ikuwe hivyo. Nikaambia bradhangu, wewe uhakikishe tu kabla hujaenda kulala uende uite mama Shiko, jirani ya hapo kwetu. Sasa mama Shiko vile aliingia akatupata kwa kitanda, alipigaga duru. A father figure is supposed to provide and protect his children. But what happens when this same man, turns and becomes a monster to his children? Well, today's story is a heartbreaking story of a child who was betrayed over and over again by the very man who was supposed to protect her. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Mimi naitwa Grace Mombi, natoka huku Naivasha, kijiji kinaitwa KCC, ndio nimezaliwa. Alafu nimelelewa pande ya Kamere, mahali mamangu alikuwa anafanya kazi kwa maua. Mlikuwa watu wangapi wakati? Tumezaliwa tukiwa watoto watatu. Mimi ndio first born, kuna second born kijana, alafu kuna msichana last born. Okay. Vile mlikuwa mkigrow up, mlikuwa na challenges gani wakati mlikuwa wadogo? Siwezi kuambia kuhusu challenges zozote tukilelewa. Juu mamangu alikuwa anafanya kazi huko kwa kampuni. Sasa alikuwa na provide kila kitu, akisapotiwa na babangu mwenye alikuwa anafanya kazi ya mjengo. Sasa maisha ikaendelea hivyo, tukasoma. Vile tulifika darasa la 5 mwaka wa 2007, mimi nikakuwa class 5, bradhangu akakuwa class 4 na sistangu akakuwa class 3. Mamangu alipataga accident, gari yao ilichomagwa huko Kamere wakitokea kazi kwa maua, na akateketea hadi kuisha. Sasa hapo ndio shida ilianzaga, juu vile aliteketea akakufa. Pesa zenye watu walisaidia kuchanga, babangu alikuja akatulipia nyumba kwa miezi 3, akarudi huko mahali alikuwa anafanyia kazi ya mjengo. Sasa tukakaa kwa hiyo nyumba, miezi 3 ikaisha. Mama wa nyumba mwezi wa 4 akakuja kuuliza pesa, tukamwambia hatuna, juu hata chakula yenye tulikuwa tumenunuliwa ilikuwa imeisha kwa nyumba. Sasa tukabaki kuomba. Ikaenda miezi ikafika 5, 8 bila kuona baba hizo miezi zote. Sasa vile alirejea nyumbani, alikuja masaa ya jioni, akakuja nikamuelezea shida yenye tuko nayo. Nikamwambia shule tuliachaga, chakula hakuna, pesa ya kununua dawa ya mtoto hatuna. Sasa ndio akaniambia atalala hiyo usiku, alafu asubuhi ataondoka na ataniachia pesa ya matumizi na yenye ningepeleka mtoto hospitali nayo. Sasa ndio hiyo usiku tu aliniambia anataka nilale na yeye, na sasa singekataa juu yeye ashatembea nyumbani. Na sasa hiyo ilikuwa ni kama kunilazimisha tu. Sasa alinilazimisha nilale na yeye mbele ya watoto wengine, juu hata hii nyumba ilikuwa ya kurent. Sasa ilikuwa ni single tu. Ilikuwa tu imegawanywa na curtain. Sasa hakuna vile ati watoto wengine wangeepuka, juu tuko tu kwa hiyo nyumba moja. Ulijaribu kuambia mtu? Sikujaribu kuambia mtu juu yeye alikuwa ameniambia. Ningejaribu kuambia mtu alikuwa ananiambia naweza niua ama nipeleke huko mbali mahali sitapata hawa watoto wetu wengine. Juu alikuwa anajua nawapenda sana wote wakiwa wawili. Sasa hapo ndio nikararaga na yeye. Hiyo asubuhi akaamuka. Mimi nikifikiria nikiexpect ati ataniachia pesa yenye ningelipa nyumba na at least nipelekee mwalimu kidogo ndio turudi kwa shule. Alinipatiaga 200, imagine. Sasa hii 200 nikashindwa nitaigawanya aje? Hakuna chakula kwa nyumba, mtoto ni mgonjwa, hata itoshi kumpeleka hata hospitali. Sasa ikabidi tu nikaenda chemist yenye ilikuwa karibu, nikamtafutia tupainkiller. Bahati mzuri tu Mungu akamsaidia, mtoto akapata nafuu. Sasa miaka ikaenda, tukaendelea kuhaso tu hivyo, huyu leo anapata, kesho tunakosa. Na wakati wote baba anashinda kirudi nyumbani. Huyu wakati wote baba alikuwa naenda, anakaa kama tuseme weekend 2 zinapita, weekend ya 3 anakuja. Sasa juu alizoea ati akikuja usiku lazima tutalala na yeye. Ikakuwa sasa akikuja analala, tunalala na yeye. Asubuhi sasa pesa akiniachia kama ikikuwa mingi sana ni 300. Na sasa hii 300 ananiachia, unajaribu vile utaigawa, inashindikana. Juu hakuna kitu kwa hiyo nyumba. Siku moja mimi nikaamua sasa, nikasema hata kama ni kuniua ataniua, acha tu ikuwe hivyo. Nikachoka tu, nikaambia huyu bradhangu mwenye ananifuata hiyo weekend sasa juu nilikuwa na sure bet hiyo weekend lazima angeingia. Sasa vile alikujaga saa 4 ya usiku, nikaambia bradhangu, wewe uhakikishe tu kabla hujaenda kulala
hata heri ujifanye unaenda nje kujisaidia, uende uite mama Shiko jirani ya hapo kwetu. Bradhangu sasa ile siku aliona ameingia, akajifanya tu vile nilikuwa nimemuelezea, akaenda akaita mama Shiko. Sasa hiyo mama Shiko vile alikuja, alitukutaga na yeye kwa kitanda. Jua vile ameingia ilikuwa inabidi sasa huyu sistangu na bradhangu kila mtu alale kwa kiti yake, ndio at least tulale na yeye kwa kitanda. Sasa mama Shiko vile aliingia akatupata kwa kitanda, alifungua tu mlango akatupata kwa kitanda na yeye alipigaga duru. Sasa kupiga duru, babangu sijui mahali alitokezea, hata hakuaga amevaa, hata sijui alienda akivaa manguo kwa njia, juu alitokaga tu hivyo na tukashindwa mahali amepenyea ndani ya watu. Sasa watu wakakuja wakasanyika hapo, wakamtafuta wakifikiria ako kwa nyumba, hawakumpata kwa nyumba, akakuwa ameshahepa. Sasa vile alisikia anatafutwa, ikabidi aende na akaenda kabisa. Mimi nikajaribu kumfuatilia, sijai msikia mahali anakuaga mpaka sasa. Lakini kuna rafiki yake mmoja nilikutana na yeye town, akaniambia wakati alimpata mara ya mwisho alimpata huko Mahio. Juu alikuwa babangu pia alikuwa dereva wa hizi maroli kubwa kubwa, hizi trailer. Huyo rafiki yake akaniambia alimpata Mahio akiwa amepark gari. Sasa yeye hakujua kama ni yeye alikuwa dereva, yani alikuwa ndani ya gari ilipakiwa, lori imepakiwa. Sasa hakujua yeye kama alikuwa dereva ama tu alikuwa amerelax hapo, sasa hakuelewa. Na nikamwambia unaweza nisaidia na namba yake ya simu? Kaniambia tutakutana mahali kwingine nitakupea namba. Sasa tukapoteanwa tena na yeye hivyo. Sasa mimi maisha yangu ikabaki tu hivyo kuhang. Hatuna mbele wala nyuma, hakuna mtu wa kuangalia. Tukakaa tu hivyo. Juu hata tungesema tunaenda kwa nyanya yetu huko kwa baba, alikuwa anatuambia alikuwa Mkisii yeye baba yetu, lakini hakuwahi kutupeleka huko kwao nyumbani. Lakini alikuwa naenda, tunaona amekuja na mandizi na miwa, at least sasa tunaelewa juu huko ndio hizo vitu zinakuaga, tunaelewa labda ametoka nyumbani, lakini hakutuwahi tupeleka hata siku moja. Sasa hapo ndio tuliendelea na maisha, kuteseka hapa na pale, tukipata leo tunakula, tukikosa tunalala njaa. Bahati mzuri nikaendaga nikapatana na Masai mwingine, tulikuwa familia na yeye, alikuwa na chunga hizo area tulikuwa tunakaa. Akaniambia anaweza nioa nipeleke kwa nyumba nikuwe bibi yake. Nikamuuliza utasaidia hawa ndugu zangu juu at least ndio tupate kurelax kiasi. Akaniambia tuende na wao tu, haina shida. Sasa vile tulienda na wao kukaa na wao miezi kadhaa kwa nyumba, na yeye nikaona tu ameanza, unajua utaelewa mtu tu utaona vile alikuwa ameanza kubadilika. Bahati mzuri sistangu akapata kazi huku Nakuru ya nyumba. Sasa huko ndio Mungu alianza kufungua njia, juu alienda akapata mzee. Hata kama ule mzee mwenye alipataga si ati mzee amejiweza hivyo, lakini yeye akosagi ya kukula ama ya kupea watoto. Na yeye huyu brother yangu alikuwa amezoea kuendaga town kutafuta kwa makanika, naenda kutafuta tu vibarua huko. Sasa aliendaga hivyo mpaka na yeye akajipataga ako Nairobi. Yeye huaga anahasulia huko sasa. Sasa hiyo maisha ikaenda hivyo. Ndoa yako na Masai sasa ndoa yangu na mzee miezi ya kwanza ikakuwa mzuri. Ikaenda vile nimepata mtoto wa kwanza, akaanza kubadilika. Hakuwa ananichapa hapo mbeleni. Saa nyingine anakuja anakasirika ananichapa. Alikuwa anakamua maziwa, anaacha maziwa mingi kwa nyumba, akaanza kuuzaga yote. Anabakisha kama kikombe moja, na niko na mtoto anafaa kukula kukunywa. Haachi pesa mpaka ya kununua maji. Mimi nikaona maisha imeanza kukua ngumu. Sasa nikaendelea, mtoto akakua, akafikisha miaka 4. Ndio nikajipata niko na mimba sasa. Sasa nikateseka sana nikiwa na hiyo mimba juu. Unajua mtu mjamzito obvious atakai kuwa na stress. Sasa saa zingine mpaka ilikuwa inabidi nagojeka, naenda hospitali, sina mtu wa kunishughulikia. Juu yeye alibadilika tu once, akaanza mateso, kama uko mgonjwa hata haoni kama uko mgonjwa. Na saa hiyo niko mjamzito. Sasa nikaanza kuomba Mungu tu pengine huyu mzee wangu atakuja kubadilika. Maisha ikawa ni hivyo, mateso ikakuwa mingi, miezi ikasonga tu, vile miezi inasonga ndio mateso tu inaongezeka. Juu hata nikiwa tu hivyo mjamzito, kuna wakati
amekuja kwa nyumba akanichapa vita moja ingine mpaka majirani wakaingilia. Alikuwa kwa nini? Alikuwa ananigombanisha tu kitu hakuna. Saa ingine anakuja anapata sukari imeisha. Anasema kwani hii sukari na ni wewe tu na huyu mtoto. Saa ingine ilikuwa sukari kuota. Ati sukari kuota hiyo tunafaa tutumie siku 3. Na unapika asubuhi, unapika jioni. Sasa vitu dogo dogo tu hizo ndizo alikuwa anagombana. Sasa ikafika mahali mimi nikaona nikielekea kujifungua akakuja akapata hizo vitu dogo dogo tu anagombana. Akapata tulipika chakula, ilikuwa ya usiku, tukakula mchana na mtoto juu ilikuwa kidogo hata ikubaki. Sasa alikuwa yeye ana expect akitokea jioni akuje apate chakula. Sasa akakosa. Sasa hiyo niko mjamzito. Akakuja akanichapa vita ingine kali sana. Sasa ikabidi nikabridi sana hata nikaomba karibu sasa hiyo mimba yangu nilikuwa nimebeba itoke. Lakini Mungu tu akanishikilia miezi ikafika sasa ya kujifungua. Sasa vile nilijifungua ikaishaga wiki moja tu nikiwa kwa nyumba kwa kitanda. Sasa akakuja tu akitokea malishoni akapata wanaume wamesimama kando na njia mahali tulikuwa tumekaa akapata wanaume 2. Sasa hiyo ndio ilifanyaga akakuja kwa nyumba akaniambia wanaume wamesimama huku kwa njia, si mmekuwa na wao huku kwa nyumba? Na umemaliza tu. Sasa nikajaribu kuimagine nikiwa tu hivyo mshairi kweli inaweza leta wanaume kwa nyumba. Nikajaribu kumuelezea hakueleweka. Akachukuaga rungu zile zao za Wamasai akanichapa nayo. Sasa hii hata vile nikikaa hivi nasikiaga tu spinal cord ni kama niliumiaga. Nasikiaga tu uchungu tu nikikaa tu hivyo hata kama sifanyi kazi. Akanichapa vita ingine mbaya sana. Tena hakutosheka na hivyo. Akaenda akaeka zile panga zao anabebaga. Akairushaga kwa moto. Sasa nikiwa kwa kitanda juu bado niko mshairi sijapata nguvu ya kutosha. Akaniekelea hiyo vita yote, alafu hakutosheka na hivyo. Akarusha hiyo panga kwa moto akakuja kwa kitanda akanifungia hii mkono pande na hii ingine pande. Mguu ingine akafungia pande na hii ingine pande. Akachukua ile panga akaniekelea hivi katikati ya miguu. Sasa mimi nikashindwa vile ningejisaidia, ikabidi sasa nipige duru nikaita majirani. Majirani ndio walikuja wakaniokoa wakanipeleka hospitali. Huyo mama jirani alikuwa anaitwa Mama Shiko. Akanipeleka hospitali, nikatibiwa, nikapata nafuu, akanipeleka kwake nikakaa mwezi mmoja. After mwezi mmoja, huyu mzee wangu sasa akaanza kutembeaga huko kwa Mama Shiko. Akaanza kutembeaga huko anakuja anashikashika mtoto, akaniomba msamaha, akaniambia amebadilisha. Sasa nikaelewa tu juu ni mzee wangu pengine amebadilika na ameacha hiyo mambo ya kitambo. Sasa akasema ni mwanzo mpya. Simi sasa nikakubali, nikachukua watoto, nikafunganisha virago, tukarudi kwa nyumba. Vile tulirudi kwa nyumba hatukuchukua muda, tukakaa kama miezi 2 hivi. Tena akarudia tu ile mateso yake ya kawaida. Na kukuchapa. Na kunichapa tu. Sasa ikakuwa mbaya mpaka anachapa mpaka mtoto huyu sasa mkubwa. Akimwambiaga akidaishaga huyo mtoto wake. Sasa mimi stress zikaniaza hapo. Ikabidi sasa majirani wakaniambia juu huyu mzee atakuja kukuua uache hao watoto wako. Afadhali umuondokee uende ukatafute namna ya kusurvive na huko mbali. Sasa watu wakachangana hapo pesa, huyu anatoa 200, huyu anatoa kidogo. Nikahama tu, nikarudi na huku town nikatafuta nyumba. Nikaanza maisha yangu hapo, nikaanza kuendelea na maisha yangu. Naenda na haso sasa hapo hata ndio niliingiaga hii kazi ya kupanga laini. Hapo mtoto alikuwa na miezi 6. Kupanga laini kazi gani? Nikaanza hii kazi sasa naenda ya kujiuza niseme. Sasa nilikuwa naacha mtoto naachia huyu mwingine na wafungia kwa nyumba. Naenda pengine napata 200, narudi na wanunulia chakula. Tuna survive tu hivyo, siku inaisha, hii siku ingine naenda napatana na mtu. Pengine ananipea 100 ama Kenya atanipea. Saa ingine nakosa kuenda huko kwa laini huko, naenda mama ananiita naenda nafua, napata 300. Nikaendelea hivyo tu. Sasa sikuwa nakosa ya kulipa nyumba. Pengine nikikosa hii mwezi ingine nalipa, lakini nilikuwa nimetafuta nyumba ya bei rahisi juu nilikuwa tu najielewa. Sasa maisha ikashonga.
Sasa ikafika mahali sasa mpaka hiyo kazi ya laini huko imenilemea. Juu bahati mbaya niliendaga tu tukiwa tumeongea na mtu hivyo, tunapatana na yeye. Vile tuliongea, tukaenda kwa room, tulikuwa tumeongea tutajiprotect. Yeye hakutaka hakuvaa ile nini zinavaliago. Sasa ikabidi nimelala tu na yeye hivyo. Juu mimi najielewa, sina kitu kwa nyumba, sina kitu ya kupea watoto, na mwisho wa mwezi pesa ya nyumba inanigoja. Sasa ikabidi nikalala na yeye, bahati mbaya nikapataga mimba ya huyu mtoto mdogo sasa mwenye niko na yeye. Sasa ako na miaka 2. Okay. Sasa nikaendelea tu kusurvive hivyo. Vile nilipataga mimba ya huyo mtoto, ikabidi nisale hiyo kazi hiyo ya laini huko juu. Niliona nita affect huyu mtoto mwenye nimebeba, na ujui watu wenye unaenda kupatana na wao tu kama ni huyu mwenye nilikutana na yeye akanipea mimba. Sasa ya maisha ikaendelea kukua ngumu, nikahamaga huko town. Sasa nikaenda nikatafuta mahali pa kuishi, nyumba za bei ya chini kabisa za matope huku chini. Nikapata nyumba ya 300, nikakaa hiyo nyumba, nikakaa mtoto akafika mwaka 1. Ndio sasa nikaamua sasa tena maisha inaenda kukua ngumu. Unga yenye tulikuwa tunanunua bei rahisi, sasa imepanda, kila kitu maisha imepanda. Nikaona sasa nimelemewa kabisa. Sasa ndio nikahama huko, nikaenda nikapata mama fulani akanipea mahali pa kukaa. Sasa ni hapa huku juu kwenye nilihama. Okay. Nilikwambia nilifukuzwa juu. Ile siku uliniambia. Sasa nikaenda nikakaa huko, tukakaa na yeye, akakuwa mama mzuri. Sasa watoto wake na wao akona vijana 3, lakini 2 ni walevi. Sasa walikuwa nakuja wanachocha mama yao, wanamwambia huyu mtu ulikuja kuleta hapa tukaage na yeye, umemweka hapa kwako, hakuna Kenya nakusaidia nacho, nyumba alipi. Sasa huyu mama mwenye alinisaidia mahali pa kukaa amechochewa mpaka dakika ya mwisho ndio akaambia huyo kijana yake akuje akanitoa. Sasa vile alinitoaga, alinitoaga masaa ya saa 3 hivi za usiku. Nikiteremka na njia hivi, nikaenda nikasimama mahali. Naye huyu mama mwenye amenisaidia sijui mahali ilikuwa natokea masaa hiyo ya usiku. Akanipata nimekaa huku chini tu na watoto, nimetandika mahali kwa njia kama pale. Huyu mtoto mdogo amelala, huyu mkubwa bado hajalala, hao 2 bado walikuwa wamelala. Huyu mkubwa ndiye alikuwa on. Akakuja akaniambia, akaniuliza ni shida gani? Nikamuelezea shida zangu, akanihurumia sana. Akaniambia kuja tuende na wewe nikupea at least mahali pa kulala siku 2-3 ndio ujipange. Ndio at least uone kama utapata mtu wa kukusaidia. Sasa ndio nikitembea huku juu. Sasa naokotaga hizi plastic. Ndio tuna surviving nazo. Naokota plastic. Kuna mahali tunapelekaga na huku chini tunauza karakta. Unauzanga pesa? Kilo moja ya plastic ni 10 bob. Sasa kitambo ujaze kilo 10 ndio zikuwe 100, inabidi ukuwe umesanya sana. Sasa hawa watoto wangu juu waendagi shule na watumaga wanaenda huyu anaenda pande hii na huyu pande hii, na mimi naenda huku, tunakutana tu na zenye mtu ameokota tunasanya, ndio tunaenda tunauza, tunapata kitu ya kukula. Hivyo ndio huaga tunasurvive. Saa ingine hatuuzi, unaokota, unapeleka huko, unapata kumefungwa. Sasa inabidi mnakuja tu mnalala njaa. Juu hakuna kitu ingine mtafanya. Sasa huyu mtoto mdogo hata ndiye anakuwa na shida juu kama sipati kitu yoyote ya kumpea, yeye tu anakaaga kulia, labda tu jirani asikie huruma. Alikuwa amepika, anakuja na chakula na kabakuli, anampatia, anakula tu, ananyamaza, analala saa zingine. Sasa ndio nilikuwa nakaa nauliza kama naweza pata mtu at least hata nipate mtu anipea hata kazi ni kama ni hiyo kazi ya nyumba. Nikuwe napata kitu hapo, nalipia pengine watoto shule ama ya kununua chakula na pengine manguo ya kuvaa. Hivyo ndio nilikuwa nasema. Pole sana Grace kwa yale ambayo umepitia. Imekuwa ngumu sana. But tunashukuru kwamba haukuamua kwenda ile njia ulikuwa umeamua. Watu tu waliniongeleshaga. Watu tu wamejaribu kuniongelesha juu nilikuwa nimeamua niende na huku kwa leki tujimalizia hapo. Ndio mtu hata nilikuwa naona heri kukufa juu mashida zimekuwa mingi. Uko na watoto, hakuna wa kuuliza hivi ama hivi. Wenye tu unapata tu mtu anakuambia siwezi. Sasa hata nilikuwa naona nimefika tu mwisho. Heri nikufe tu na watoto wangu tusahaulike.
juu hata hatuna watu wetu. Saizi ukipata kukutana na baba yako baada ya kile kitendo alikufanyia, unaweza mwambia nini? Sahi Mungu akiweza saidia nipatane na yeye. Juu najua sahi mali yako yeye alienda akapataga pesa. Mimi hata nikiweza kutana na yeye sahi juu ni baba yangu, naweza msamehea tu. Kwa ya aniombe msamaha mimi naweza kubali kumsamehea. Na nikimsamehea nikiwa na hope nitamsamehea tu nikijua atanitafutia mahali watoto wangu wataka. Kama ni kaploti atununulie, anijengee hapo nikae hapo na watoto wangu. Na niite ule brother yangu na sister yangu tukae tu hapo. Hivyo tu. Na kwa yule Mkenya ambaye anakuangalia saizi na nasikia story yako angependa kukusaidia, unaweza sema unaweza taka usaidizi aina gani? Juu sahi watoto waendi shule. Walikuwa naenda lakini biru imeenda kukua kubwa. Hii tamu anafukuzwa na mrudisha after 2 weeks ile tamu ingine. Pesa ya hii tamu inajiekelea kwa ile tamu ingine. Sasa kama sahi biru ilikuwa imefika 8,000. Juu kila wawili. Huyu wako na 4,000, huyu wako na 4,000. Sasa ikabidi hapo nikaona sasa nikiamua ni stress za hao watoto za shule zitaniua. Nikaona tu wakae nyumbani. Sasa na mtu mwenye angeweza Mungu amsaidia kuwe na hiyo roho ya kunisaidia. Naweza muomba tu. Hata kama ni pesa kidogo tu naweza fungua kwa kibanda. Niuzage hata kama ni boga na nyanya napata kitu ya kusaidia watoto hapo. Tu nisikue ati nazunguka hivi. Juu sahi vile naumiaga hata huku spinal cord nikizunguka sana nasikiaga tu niko na shida. Inabidigi tu nijitume. Juu sina otherwise. Na watoto wanataka kukula na kukunywa na kuvaa. Hivyo ndio mashida napitiaga. Sasa mwenye anaweza tu kuwa tu na hiyo roho ya kusaidia, anaweza tu amua pesa kidogo tu yenye mtu anaweza nitumia ama nisaidie nayo, naweza fungua kazi kidogo tu hapo. At least naweza furahia nikipataga mtoto wangu anakula asubuhi, saa 7 anakula sapa. Juu kusema ukweli saa hii vile tulikula jana sapa, hata saa hii vile naongea na yeye hivi, hakuna kitu nimeweka kwa hii mdomo. Aniresi maji kuanzia jana usiku. Huyo mtoto mdogo mama jirani hapo alimpea kauji na kikombe akakunywa. Sasa kama angekuwa hapa saa hii angekuwa nalia tu ananiitisha chakula na sina. Sijui sasa hizi scrap zenye nimeokota hapo nigoje watoto walete zenye wametafuta ndio nipeleke kwa soko niuze tukuje tukule sapa sasa. Hatuna otherwise. Kwa yule ambaye anakuangalia saizi na angependa kukupata, uko na namba ya simu ungependa kushare? Niko na namba ya simu ni 01 12 33 24 33. Hebu iseme tena. 01 12 33 24 33. Okay. Hiyo ni ya Safaricom itatoa Grace Kenywa. Naitwa Grace Mombi Kenywa. Okay, Grace. Sawa, asante sana Grace kwa kukubali kushare story yako na kututrust na story yako. Karibu. Nakumbuka ulituandikia message ukituelezea zile mashida ambazo umepitia. Kweli. Na hiyo story kaniguza sana, that mtu analala na mtoto nje kwa barabara. Kweli. Hiyo kitu isifanye you give up. Okay. Life will be changing for you na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Okay. Na Wakenya watasimama na wewe na maisha yako itabadilika, si ndio? Nitashukuru sana. Niwashukuru sana. Karibu sana. Tuko family, Grace has shared a heartbreaking story of constant betrayal from men who were supposed to protect her but they constantly let her down. Are you there and you're willing to support her and stand with her and her children? Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment and help her get back on her feet. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, bye-bye.